Viuatilifu au dawa za viwandani ni gharama kununua kwa wakulima wadogo wadogo. Matumizi ya mara kwa mara ya dawa hizi ni hatari kwa familia ya mkulima, tumiaji wa mazao na kwa mazingira. Katika Afrika, aina nyingi ya mimea pori imekuwa pia ikitumika kwa njia za jadi kudhibiti wadudu waharibifu. Mimea hii inaweza kufukuza au kuua wadudu waharibifu. Hivyo, kutumia mimea hii kama viuatilifu au kwa jina la kawaida dawa, inaweza kuwa faida kubwa kwa wakulima wadogo wadogo. Lakini, jamii kubwa ya wakulima imesahau jinsi ya kutumia dawa zinazotokana na mimea, hivyo hawajui namna nzuri za kutumia kwa vitendo. Utafiti uliofanyika miaka ya hivi karibuni katika nchi nyingi za Afrika umeonesha kuwa wakulima wadogo wadogo wanaweza kudhibiti wadudu waharibifu kwa ufanisi kwa kutumia viuatilifu au dawa zinazotokana na mimea. Kule nilikonyunyiza dawa hizi za miti, mazao yalikuwa na uzito wa kutosha, lakini pia mazao yalikuwa safi, hayakuwa na vidonda kama yale ambayo sikunyunyiza. Video hii inatoa mwongozo mahususi wa aina ya mimea ya kutumia na jinsi ya kuvuna, kuandaa na kutumia dawa zinazotokana na mimea. Aina nyingi za mimea ni dawa na zinazopatikana katika mazingira tofauti. Hivyo, tafuta mimea inayopatikana katika mazingira yako. Mimea inayopatikana kwa urahisi ni kama mtihoma, mwarobaini, alizeti pori, mujonso, bangi pori, subasha, utupa, dolele na mashona nguo. Unaweza pia kupata dawa zinazotokana na mimea zilizotengenezwa viwandani kama mwarobaini na pareto kwenye nchi yako. Kwa ujumla, ni vizuri kutumia majani ya mimea yenye dawa. Hii ni kwa sababu kemikali zinazodhibiti wadudu zipo kwa wingi kwenye majani na majani pia yapo kwa wingi. Kutumia majani kunapunguza uharibifu kwenye mimea kwa sababu majani yataweza kuchipua vizuri, kuchanua na kutoa mbegu. Kwa hiyo, usivune maua au mbegu au mizizi isipokuwa kama mmea upo kwa wingi kama vile mwarobaini au kama ni lazima kutumia mizizi au maua au mbegu tu kama ilivyo kwa ndulele. Katika dawa hizi za miti tunazotumia kwenye mazao yetu, ni vema tukachuma majani. Tusitumie magome au mizizi kwa sababu tutaharibu mmea, mmea utanyauka, msimu ujao tutakosa dawa. Kwa hiyo ni vema sana tukachuma majani, hasa yale yaliyokomaa, tukayatumia na awamu nyingine pia tuje tupate. Wakati umevuna majani, yanaweza kutumika yakiwa mabichi. Lakini ukifanya hivyo, dawa yake haitakuwa nzuri sana. Hii ni kwa sababu ni vigumu kutoa kemikali zinazodhibiti wadudu toka kwenye majani mabichi. Kwa hiyo, wakati majani yamevunwa, yakaushe kwa kuyatandaza vizuri kwenye kivuli. Usikaushe kwenye jua, mwanga wa jua unaharibu kemikali zinazodhibiti wadudu kwenye majani. Dawa utakayoipata itakuwa haina nguvu na haitakuwa na udhibiti mzuri. Kama unavyoona, nimeanika dawa yangu chini ya kivuli. Nimeezeka juu ili kuzuia jua lisije likapiga dawa moja kwa moja, kwa maana kwamba jua linaharibu ubora wa dawa. Geuza majani mara kwa mara ili kusaidia majani yakauke kwa pamoja. Kama majani hayajageuzwa au kusambazwa vizuri, yanaweza kuota ukungu au kuwa meusi na kupoteza kemikali zake. Tukishaianika kwenye kivuli, tunaigeuza geuza ili isiote ukungu, maana pia nao ukungu unaharibu ubora wa dawa. Wakati wote, hifadhi majani yaliyokauka kwenye kivuli, kwenye gunia la nafaka au mfuko wowote. Kama majani yakihifadhiwa sehemu kavu yenye giza, yatakaa kwa miezi kadhaa na mara nyingi mpaka mwaka. Siku chache kabla ya kunyunyiza dawa kwenye mazao yako,
lazima uandae majani yaliyokauka. Njia nzuri ya kufanya hivi ni kusaga majani yawe unga laini. Twanga majani kwenye kimu. Muda wote, fanya kazi nje kwenye kivuli. Na kila mara funika uso wako kwa maski ya kitambaa kilichofungwa juu ya pua na kinywa kuzuia kuvuta vumbi linalotokana na unga wa majani ambao unaweza kuwa hatari kwa afya. Kisha, chekecha majani yaliyotwanga kwa kutumia chekecheo lenye matundu madogo ili kupata unga laini iwezekanavyo. Twanga tena majani ambayo hayajapita kwenye chekecheo, alafu uongezee huu unga kwenye unga laini. Hii inapunguza uchafu au makapi. Unga laini ni bora kuliko unga wenye vipande vikubwa vikubwa. Hii ni kwa sababu unga laini unasaidia kemikali zinazodhibiti wadudu kutolewa kwa urahisi kwenye maji kwa ajili ya kunyunyiza kwenye mazao yao. Kama unaweza kupata mashine ya mkono au mashine inayotumia umeme kama inayotumika kusaga mahindi na mihogo, unaweza kuitumia ili kusaga kiasi kikubwa cha majani. Kama ukihifadhi unga wa majani kwenye mfuko, kwenye giza na katika hali ya ukavu, unga unaweza kukaa kwa miezi kadhaa ya msimu wa kilimo. Muda wa mchana, siku moja kabla ya kunyunyiza dawa kwenye mazao yako, unatakiwa kuandaa dawa. Jaza maji kiasi cha lita 10 kwenye ndoo inayofaa. Ndoo nyingi zina alama zinazoonyesha ujazo. Kisha, ongeza kiasi kidogo cha sabuni kwenye maji. Unaweza kutumia sabuni ya maji au sabuni ya kipande. Kwa lita 10 za maji, tumia vizibo vitatu vya sabuni au kijiko kimoja cha namna hii. Kama unatumia sabuni ya kipande, ni lazima uikwangue kupata kijiko kimoja cha vipande vidogo vidogo ili sabuni iweze kuyeyuka yote kwenye maji. Changanya maji na sabuni kisha ukoroge hadi sabuni iyeyuke yote kwenye maji. Kuongeza sabuni ni muhimu kwani husaidia kutoa kemikali zinazodhibiti wadudu kutoka kwenye unga wa majani. Sabuni pia inasaidia dawa kushika na kusambaa vizuri kwenye mazao. Kama unatumia ndoo ya ujazo mkubwa au mdogo zaidi ya lita 10, utahitaji kuongeza au kupunguza kiasi cha sabuni kuendana na kiasi cha maji. Ukishaandaa maji ya sabuni, uko tayari kuongeza unga wa majani. Pima kilo moja ya unga wa majani kwa udhibiti mzuri wa wadudu waharibifu. Kilo moja ya unga ni karibu vipimo vitatu vya kikombe hiki. Changanya unga vizuri kwenye maji yenye sabuni kama mkulima anavyofanya hapa. Kilo moja ya unga inatumika kwa lita 10 za maji ili kupata dawa kiwango cha 10%. Hutopata matokeo mazuri kama ukijaribu kuongeza unga zaidi ya kilo moja kwenye lita 10 ya maji, kwa sababu ni vigumu kwa kemikali zote kuyeyuka kwenye maji ikiwa kiasi cha unga wa mmea ni kikubwa. Kama idadi ya wadudu waharibifu iko chini au kama huna kiasi kingi cha unga wa mmea, dawa kiwango cha 1% inaweza kutosha. Unaweza kuitengeneza kwa kuongeza gramu 100 za unga wa mmea. Gramu 100 zinajaa kwenye kikombe kidogo kama hiki hapa, kwenye lita 10 ya maji yenye sabuni. Utupa unaweza kufanya kazi vizuri hata katika kiwango hiki kidogo. Lakini kwa mwongozo wa ujumla, kwa aina yoyote ya mmea unaotumia, kujaribu kutengeneza dawa ya kiwango kikubwa zaidi, ambayo ni kilo moja ya unga katika lita 10 za maji, ambayo kama tulivyosema awali, itakupa 10% ya dawa. Mara mchanganyiko wako ukiwa tayari, weka ndoo sehemu salama yenye kivuli. Dawa itatumika siku inayofuata. Usiache mchanganyiko wa dawa kwa zaidi ya masaa 24, kwani zaidi ya hapo dawa itaanza kuchacha na kemikali zinazodhibiti wadudu waharibifu zitaharibika. Siku inayofuata, muda mwafaka wa kumalizia kuandaa na kunyunyiza dawa zinazotokana na mimea ni alasiri wakati jua sio kali. Hii ni kwa sababu kama ukifanya hivyo kwenye jua kali, jua litaharibu kemikali zinazodhibiti wadudu waharibifu kwenye dawa yako. Lazima uchuje mchanganyiko ili chembechembe ndogo ndogo zisisibe bomba au keni la kunyunyizia. Weka kitambaa juu ya ndoo tupu na mimina mchanganyiko taratibu.
Unaweza kufanya hivi mara mbili. Tumia kifaa chenye matundu makubwa kwa mara ya kwanza. Kisha chuja dawa kwa mara ya pili kwenye kitambaa laini na kuijaza kwenye ndoo nyingine tu. Kuchuja mara kwa mara ni muhimu sana wakati unatengeneza 10% ya dawa na itarahisisha mchakato. Baada ya kuchuja, shika pamoja kingo za kitambaa kukamua maji yote yaliyobaki kwenye machicha. Machicha ya mmea yanaweza kutumika kama mbolea ya kijani kwenye shamba lako na pia kupunguza magugu. Mwisho, mimina dawa iliyochujwa kwenye bomba la kunyunyiza dawa au keni la kumwagilia. Na dawa iko tayari kunyunyiza kwenye mazao yako. Bomba za kunyunyiza dawa ndio namna nzuri zaidi ya kunyunyiza dawa, kwani zinatoa dawa katika vitone vidogo sana ambavyo vinaenea sawia kwenye sehemu zote za mmea pamoja na sehemu za chini za majani. Bomba pia zinasaidia kufanya dawa iende mbali zaidi, zikisambaza dawa katika eneo kubwa kwenye mazao yako. Hata hivyo, unaweza kunyunyiza dawa kwa kutumia keni la kumwagilia au ufagio. Mimea mingi yenye viuatilifu au dawa za kuzuia wadudu waharibifu zimetumika sana kienyeji na wakulima wa Afrika kwa vizazi vingi. Ongea na mtu anayejua ili kutambua mimea gani ipo karibu na shamba lako. Hakikisha unavuna mimea kwa njia endelevu. Maana yake, utume baadhi ya majani na hakikisha mimea mingine haigusi. Usivune maua, mbegu au mizizi isipokuwa kama mmea upo kwa wingi sana au ni lazima kutumia hizi sehemu tu. Daima, kausha na hifadhi majani yaliyovunwa kwenye kivuli. Jua huharibu kemikali zinazodhibiti wadudu waharibifu. Saga na chekecha majani yaliyokauka kupata unga laini. Ila, hakikisha pia unafunika pua na mdomo na unafanyia kazi sehemu ya nje yenye hewa vizuri ili usivute vumbi la mmea. Ongeza vizibo vitatu au kijiko cha chakula cha sabuni kwenye maji kabla ya kuongeza unga. Sabuni itasaidia kuyeyusha kemikali zinazodhibiti wadudu kwenye maji na kufanya dawa ishike kwenye mazao yako. Kwa matokeo mazuri, ongeza kilo moja ya unga kwenye lita 10 za maji yenye sabuni. Hii itakupa 10% za dawa ambayo itafanya kazi vizuri. Acha mchanganyiko kwenye kivuli kwa saa 24, lakini sio muda mrefu zaidi ya hapo, kwani dawa itachacha na haitakuwa na kazi tena. Daima chuja, jaza bomba lako na nyunyiza dawa iliyoandaliwa siku inayofuata wakati wa alasiri au karibu na jioni. Kumbuka kwamba kurudia rudia kunyunyiza ni muhimu kwa sababu dawa inaoshwa haraka na mvua na inamalizwa nguvu na jua. Kwa taarifa zaidi, angalia video inayoendana na hii inayohusu matumizi ya dawa zinazotokana na miti kudhibiti wadudu waharibifu na pia tafuta ushauri kwa afisa ugani wako.